ya Afrika, wao kweli wanapambana kuzuia vifo vitoka na viona ali ya kuzama. Kuzama kuna zuilika, chukua tahadhari. Kuzama kuna zuilika, chukua tahadhari. Oh, kuzama kuna zuilika, chukua tahadhari. Kuzama kuna zuilika, chukua tahadhari. Kwa majina naitwa Lucas Somera Mayingu, ni mvuvi katika mwaro wa Busekera. Changamoto tulizokuwa nazo hapo awali ni watu kutokujali usalama wao. Watu walikuwa wakipanda ziwani, wana virevi, wana pombe, wana sigara. Na mtu kupanda ziwani akiwa na pombe ni hatari, ni hatari katika usalama wake. Na anaweza akapoteza maisha muda wote. Kuna hatari ya kudondoka majini akiwa amehewa. Kuna wengine wanapanda ziwani wakiwa na sigara. Uvutaji wa sigara nao si mzuri katika shughuli za uvuvi. Kuna mashine kuwaka moto wakati akiwa anawasha sigara. Kwa majina anaitwa Magembe Faresi Machere. Mimi ni mvuvi katika mwaro wa Busekera. Tunavua kulingana na hali ya hewa. Hali ya hewa inapochafuka, upepo unapovuma mwingi zaidi, tunashauriana sisi wavuvi tusiende ziwani, kwa sababu tulishagundua kwamba upepo ukivuma zaidi unatupa madhara makubwa sana. Watu walikuwa wanazama kutokana na upepo mkali. Kutokana na tabia ya hali ya hichi, sasa hivi pepo hazitabiriki. Zamani pepo zilikuwa zinavuma za kusini. Tunajua zinavuma pepo za kusini zinamaliza wiki saba. Zinamaliza siku saba. Siku saba hizo tulikuwa tunakaa tu bila kwenda ziwani. Lakini sasa hivi hiyo hali haitokei tena. Tunaenda ziwani, unashtukia tu pepo ghafla unakuja unavuma mkali mpaka tunashindwa kuelewa kwamba umetokea wapi. Mimi naitwa Patrick M. Biseko. Dau na mvuvi wa ziwa Victoria katika mwaro wa Busekera. Baada ya shikara imedo kufika hapa, kumekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa mfano ulevi uliokuwepo umepungua kwa kiasi cha 80%. Uvaaji wa jaketi umekuwa na 98%. Alafu ukarabati wa mitumbwi ni kama imefikia 100%, maana watu sasa hivi wanajali vyombo vyao. Alafu mabadiliko mengine yaliopo ni watu kujielewa wanachokifanya, hasa wavuvi sasa hivi wameanza kujitambua. Wanachokwenda kukifanya na wanachokwenda na pesa wanayopata wanaipeleka hapo. Kwa majina naitwa Dadi Rashid Ndege, mwenyekiti wa BMU mwalo wa Busekera. Katika kupambana katika kuzuia kuzama kwa wavuvi katika ziwa Victoria, mathalani katika mwaro wa Busekera, tumejikita zaidi kuungana na baadhi ya vyombo vya kiserikali au vyombo tendaji katika swala hili, kwa namna moja ama nyingine, kwamba kujaribu kupata nguvu, uelewa na na mawazo chanya kuhusiana kupambana na swala la kuzuia kuzama kwa wavuvi. Tuna baadhi ya vyombo ambavyo tunashirikiana navyo. Baada ya kuangalia huko zamani, hivi vyombo vilikuwepo, lakini swala la utekelezaji wa kuzama kwa wavuvi ilikuwa kidogo halina msingi wala halina mwamko sana. Lakini baada ya kuona kwamba kuna haja fulani ya kupambana na hili swala, kuna baadhi ya vyombo ambavyo tuliviomba ambao vipo kushirikiana nao kwa ajili ya kupambana na hili swala. Mmoja wapo ni serikali ya kijiji, pili ofisi ya afisa uvuvi, tatu kuna ofisi ya TASAKI, polisi na shirika mama ambalo limekuja kutuongoza na kutupa msaada zaidi na elimu zaidi kuhusiana na swala la kuzama kwa wavuvi, EMEDO. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama watendaji sahihi kupambana ili swala, tumejikita zaidi kwa pamoja, kwa kushirikiana, kwa kutegemeana kwa namna moja ama nyingine, kuzuia hili swala lisiendelee na lipate ukomo kama ikiwezekana. Kwa majina naitwa Arnold Jumanne Mato.
ni kaimu mtendaji kijiji cha Bisekera. Mimi toka ni kaimu na toka ningie madarakani, shirika la Hemedo imekuwa na mchango mkubwa kwenye kijiji changu. Wameweka utaratibu mzuri kwenye kijiji. Serikali ya kijiji kwenye ofisi ya kijiji na ofisi ya BMU zimekuwa na muunganikano mzuri kwenye masuala mazima ya uvuvi. Hizi taasisi zimekuwa na mambo mengi ya kufanya, ukiwemo ni kudhibiti vitendo vibaya vya uvuvi, watu kwenda kutumia nyavu zisizostahilika, watu kwenda ziwani wakiwa wamelewa, wakiwa wamevuta sigara, wakiwa wanatumia vyombo ambavyo sio vizuri kwenye mazingira ya uvuvi. Tumekuwa na mahusiano mazuri kwenye ofisi ya kijiji na ofisi ya BMU. Taarifa na takwimu zinatoka kwenye ofisi ya BMU na kuja kwenye ofisi ya kijiji kupitia kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji, wa vitongoji, mpaka ofisi ya kijiji, mpaka kunifikia mimi kwenye ofisi ya afisa mtendaji. Hili limekuwa ni jambo zuri sana. Mimi ninaomba kwenye serikali kuu waendelee kuwa na uwezo wa kuwasaidia hawa watu, waendelee kufanya kazi yao kwa usahihi na kwa ustadi, kwa weledi wa juu, ili kuepusha hizi changamoto za majini, kwa sababu hii nayo ni sekta ya uvuvi inaingiza bajeti kwenye serikali pia. Mimi naitwa Hashim Ali Maeda, ni msaidizi wa mkuu wa kituo kidogo cha polisi Busekera. Kituo chetu kimekuwa kikishiriki matukio mbalimbali katika eneo hili, yakiwepo ya kuzama kwa wavuvi, ambapo mwaka jana walikuja mradi au shirika wanajita Imedo, ambako walitualika na tukaanza kushirikiana nao, ambao lengo lao lilikuwa ni kuzuia kuzama kwa kuanza kutoa elimu, mafunzo mbalimbali ambayo tulishiriki moja kwa moja, ambapo katika mafunzo yaliyotolewa tunashukuru wananchi wameelewa, na kwa njia moja ama nyingine tumefanikiwa kupunguza zile kesi au malalamiko au zile taarifa zilizokuwa tunazipokea mara kwa mara kwamba eneo hili wamezama watu, eneo hili wamezama watu. Kwa hiyo zimepungua kutokana na elimu ambayo wamepata kupitia mradi huu wa Emedo, kuzama inazuilika. Kwa hiyo tunawaunga mkono na tunaomba waendelee, tuendelee kusaidiana pamoja na taasisi zingine ambazo zinahusika. Mimi kwa majina naitwa Charles Amoni, ni mwalimu wa shule ya msingi Busekera, zaidi nahusika na mazingira. Baada ya kuwa mradi umekuja, umetushirikisha bega kwa bega na sisi tumeshiriki kama shule, kwa sababu shule nayo ni sehemu ya wadau ambao wanatakiwa wapate elimu ya kuzuia kuzama. Kwa sababu tunamiliki wanafunzi, shule yetu na wanafunzi zaidi ya 1000 na wao wanatumia maji ya ziwani katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wakishapata elimu hii vizuri kabisa, maana yake hapo tutakuwa tumetengeneza jamii yenye uelewa juu ya athari ya kuzama maji, kwa sababu hao ndio wavuvi wa baadaye, hao ndio watakao kuwa wazazi. Kwa hiyo watatoa elimu hii moja kwa moja bila kubagua. Kwa hiyo jamii yetu itapata elimu hii ya kuzuia kuzama pale ambapo tutakuwa tumepanua sana wigo wa elimu kupitia mradi huu wa kuzuia kuzama. Lakini vile vile sisi tunaishawishi sana serikali, kwa sababu sasa hivi kuna uboreshaji wa mitaala, basi mtaala wa kuzuia kuzama yaani elimu ya usalama majini iwekwe kwenye mitaala, kwa sababu itasaidia jamii kubwa kuhamasika na kuelewa madhara yanayotokea baada ya kuwa watu wategemezi wamezama majini, na hiyo inasababisha mpaka hata ndoto za wanafunzi baadhi kupotea. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mradi umekuja kwa wakati, na tunashukuru kwamba tutaendelea kuwa nao bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii elimu inawafikia watu wote wanaozunguka eneo hili la Ziwa Victoria hapa Busekera na vijiji vya jirani.
Kwa majina naitwa Paineto Masatu, mwenyekiti wa kijiji cha Busekera. Naongelea manufaa yaliyopatikana baada ya muunganiko wa wadau mbalimbali wa uvuvi katika mkoa wa Busekera na faida zilizopatikana. Muunganiko uliopo ni kwamba ni moja ni wadau wa uvuvi ambao ni wavuvi. Muunganiko wa pili uliounganisha ni BMU ambao BMU inaunganisha wavuvi. Mingine ni serikali ya kijiji ambayo inaunganisha wavuvi pamoja na BMU. Wadau wengine ni afisa uvuvi ambayo inaunganisha wilaya pamoja na serikali ya kijiji na wavuvi. Wadau wengine ni mashirika mbalimbali ikiwemo TASC pamoja na IMEDO, pia na kituo cha polisi kama walinzi. Huo ndio muunganiko wa sekta wa wadau mbalimbali wa uvuvi ambao wamepata elimu kupitia wadau hao, na hatimaye kwa sasa hivi uvuvi bila kuzama katika mwaro wa Busekera inawezekana. Katika mradi ambao umeanza hapa kwa wavuvi, wameshafanya hii kazi kuvaa majaketi haya, sasa hivi wanaendelea vizuri, wanafanya kazi zao kwa imara. Mimi Rema Sebastiani, tokeo mradi uje Busekera wa kuzuia kuzama umenufaika, na tunashukuru kwa sasa wavuvi wana usalama wa kutosha, wanatumia life jacket. Mimi Mariam Joni wa Busekera, kuanzia mradi uanze wa Emedo wa kuzuia kuzama tumeona mafanikio makubwa. Kwa jina naitwa Mariam Melkiadi. Tokea mradi huu ufike Busekera wa kuzuia kuzama, wategaji wanatumia life jacket. Uvuvi bila kuzama mwaro wa Busekera inawezekana. Abasani bane mwikari onse oni mbatebi. Abasani bane mwikari onse oni mbatebi. Holo siko ronde nageye konyasha. Holo siko ronde nageye konyasha. Nigasikana no musani wane onde shasha. Nigasikana no musani wane onde shasha. Shasha gante bya togende kutega. Shasha gante bya togende gotega. Lazima ngende kwenye utengali mugonye sana. Nani kamuburia shasha nigonyoye sana. Shasha gante bya amare tare tabu. Shasha gante bya amare tare tabu. Lazima ngende gotega nituri abana bane. Lazima ngende gotega nituri abana bane. Hanndange gotega kanake bararye. Hanndange gotega kanake bararye. Shasha Emedo Emedo maturi abanto. Benyu Emedo Emedo maturi abanto. He maturi abanto banga gukwa gukwa. Hey, Maturi Avanto!